Nataka kuambia wananchi watukufu, musiwe na wasiwasi. Hii kura watu wa Azimio wanasema walishinda wao, sisi hatukushinda. Tunataka kuambia ya kwamba hii kura tulishinda. Wao wanasema kulikuwa sijui fomu zimeenda wapi zimeshuka, lakini kura haikatiwi au haiamuliwi na jaji wa High Court. Si kura tulisimama hapa tukapiga? Sinyi mlipiga hasla? Agumu piga Azimio. Piga hasla. Tumeangalia zile kura, hapa ndiyo tunaamua, ndiyo kule kwa majaji. Ama namna gani? Majaji watafanya yale watafanya, lakini tunataka kusema sisi tulishinda hiyo kura. Na wakitaka maregeleo, tutaregea kwa field na tutashinda tena zaidi. Wale wanafikiria hii kazi ya kutafuta kura ni mchezo, waangalie vile tulifanya. Wanafanya mkutano mmoja, manake mzee amechoka, wao wanasukuma yetu. Sisi kwa hiyo siku tumefanya mikutano sita, mikutano tano, wao wanasukuma mzee. Na hata vile wanafanya, I am telling you, ni kujustify tu wakumsumbua sana dangerous. Wajamaa wanagawa, wanapanga, wanasema Raila lazima awe kwa balo. Hata wakati mzee mwenyewe amesema, waacha hii ndio mara ya mwisho nitampa Kalonzo. Wanamsukuma lazima ingie kwa ballot. Na wanaingia kwa ballot kwa nini? Kuna mmoja anajua Raila akiwa pale, mimi nitakuwa MP. Raila akiwa pale, mimi nitakuwa senator. Bora ile tikiti nichukue ya pale kwake. Ndivyo abusi hivyo. Watu wanamtumia huyu mzee vibaya. Raila akiwa pale, ile tikiti ya governor nitapata. Sio ati wanampenda yule mzee. Kuna wanasiasa wanamsumbua. Hata hii kura mliona, mzee anafanya 2-3 meetings anachoka. Saa hii wamejua viti vyao washapata wao. Kwa hivyo hawana kazi na yeye. Hata hawako kumtembea, hawamtembelei haswa. Hawako kumtembea, viti vyao washapata. Na usione ile koti ile ni drama tu, hakuna kitu. Ni drama wanafanya kujustify.